Hali iko vipi? Bila iko iko namna hiyo vile umesema. Na iko mbinu mingi, iko njia mingi ya kisheria ambayo tutafuata. So ni mzuri mngoje, mwone njia gani tafuata. Lakini kwa ufupi ni kwamba, lazima County Assembly ifanye kazi na executive. Isipokubali kufanya na executive, njia inabakia ni kuandikia rais, adisolve hii serikali, tuende kura. Nasikia? Toka kwenye baraza lako na mawaziri wameelekea kotini, na sasa tumepata taarifa kwamba wameelekea katika mahakama ya leba na viwanda kurejea ofisini. Labda ungependa kutueleza nini kuhusiana na hali hiyo? Hiyo ni kama bunde inatoa hewa. Kwa sababu sheria iko clear. Constitution inasema kama ofisi ya gavana iko vacant, mawaziri yake nao wanaenda naye. Hii kusema kulikuwa na contract, hiyo haiwezi pita kisheria ya constitution. So hiyo ni delaying tactics. Lakini hatuwezi shurutishwa, tutasonga mbele bila uoga yoyote na tutafaulu. Gavana, swali la mwisho, kuna baadhi ya viongozi katika kaunti ya Nyamira inasemekana kuwa wanakupiga vita. Ujumbe wako ni upi kwao? Nawaambia wakuje tuongee, tusigizane, kwa sababu 2022 ambao wameanza kuogopa yuko mbali kidogo. Tufanyia wafanyikazi kama wamechagua kama mbunge. Wabunge kabla hujauliza ugavana, atakuuliza kama mbunge ulifanya kazi gani. So tufanyia wafanyikazi wananchi kazi kwanza. Kule ikifika, tutaingia kwa uwanja. Kama ni kucheza mpira, tutacheza mpira. Kwa hivyo nawaomba wapunguze siasa kidogo, wananchi wanataka service. Asante.